Mix DJ Kader. DJ Kader. Thank you.
Kiondo, waheshimiwa Amina Nati, ikao mjushiria ya hurusi yae mjuu manaru Hashim Mwema Ali la Mademoiselle Afia ikana wakati wa mabazi nchi kabisa kabisa shaka nijozi kubisa o wakati nehedi zeno weze dao ili misabiki ikau waka wawena wazawa shalizo pia na jozi kubisa ili wana ya jojo lana rahao siku njashi waka maudu kwa waza sana za sana enge msina ulata wakati kwa mjoka uha waka ya zobozi kauli havani ili nijue eko shamengeha ehe nizafuwa ni ehe nizidio ya voga jozi jua hosu nijua hiyo maa Ega kosa menya dakjuluka balasha iye daiwa kotsimo na mani kokoje We'll be right back.
Bana Balamaci Geda olası için Mruvisi Esafana Leo Ohibur Kamalani Wakapatana Lomso Dede Ika o Gimana Hawema Ilama Esi Giyotima Hokawa Hago Mbeno Mushi Ege Kamla Na Jene Na Nene Chibu Namkena Bana Ole Osimu Ya Huzi Bana Arusi Bana Miaza Mbogu Ya Zumbulwa Geache Ya Onehi Shato Kaya Emi Achamani Holi Ole Kasicha Emi Afalwa Kabati Watitsobi Mani Ege Alharusi Ikaya eshkomoriko shikiliki Tafoka luchema Ikao bozeluga na wachau na papao Nana mamaha Ikaya wanwanyiru achiao Baba mchuao kaya Woman akasomao tse Bana harus Tafoka luchema Bale ono siku ya huza Batila Juhao uche Juhao uche batila ima Fulisha baba nuba. Mema na wenga jawai ya Rarubwasi na leunu Aruhatiti Mema nuka mtiani Jawa Mzatsa enzo mebani Shene kata manongo yojo Zene wala mwana manu Enga senuo uoni Zesuwaza hao Abo Abjoza tobiye Yani mwemo ni mwana Wehebo Hulu mshini Yetila lao Walune menye mahatu Garabu mnesi mku Haina mbeo chocho lao ni imo Bao mshini kwa mwenshi Sheyo nene mea hao ni mshini Ege garobawe Mimeche lao Watije wakacha Nene hutuba hiyo iro Yone nua yobe ya Kwele ya nane Haruni eno chodemi Yama fikire ya mchodemi Nisa ureni haa Menye hatu Arubwa josa mahatu Akowe na wawani Yone maya hawa Ege Wele mwana arusi Wele mtase mwenye msaya Wele mbaba hae Wele mesuki wae Yama maha mwono Kabwa baba haya maswahili na muhamadu kwa wea Na ane baba msashikwe muhamadu damada Ege nisha tumana paraniba nchemo nehi Mbunipike mapese kule machiko mata o Ika o marahaba Kamona ushahili Lola mangabu baba licha halisha kutujuruka mchafusiwa He Atinizi Marahaba Abdilai Abdilai kachacha Abdilai hacha He Wee baba msashikwe Jamu, na magezi Uujo chendia Kepumbini sijoluka Manuwa hata hewa bala amina Ritimizise kiebao hata hemezi mbu Befe yumezi mbu Yeke chibwa nama Karibu fa Majapari batima na mwani mchomu
washushwa kama mabuo kwa washushwa, wanatwambia wa washi hajua juzira ikase ile mwezi chini shazi sidona yuma rekoni ilimpra buhale chimo nezetwambi kama cha paria na kule na ile kusiana atina mruka yako anapenda ege ebarabaji kama nana na ile yao. Imagine that now you're a jungle. What can you show your Kahuja? Who judge? And get to the wheel. Chibo, Lama, David. They got a boy. Harusi, Matimana, Papa, Dobby. Thank you.
Até loura boa, Rosa. Rosa não é burro, entendeu? E a minha capacha não é burro. Na boca, ele não tinha nem do mau. Jesus nos ama. Ele, oi, demônio, vamos lá. Oi, mamãe, vamos lá. Casa, mamãe, vamos lá. Luz, tu que vai? Adilai, Adilai. O Alhaj, Beja, calma, meu irmão, calma. E só não há nome em mono. O Akasa de Kaoli. Ege, Abdinai, Azaha, Ebarama, Chichima, Eitamani, Emaná, Emaná, Shuae, Banarus, Nabi Miharus, Abie, Azeka, Teo, Zemani, Zaizu. Ebarama, Chema, Chumea, Abu, Kabalana, Ebarama. Bibi harusi, papaya, safia, shaya, abu manani, aso jamba leo mpano swahiba, enge swahiba batima na mata msabrati. Thank you.
saiba ekusudie yenomahe waiche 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 abiera deval. Yemina gaifagwao e kaimina gaifagwao asi banaru seotenasi ebe una ulu gari joka ribisa yehari yara yao yeguro aurabe deneda hao yegimatu yode hali nijosi na mwari hao ikao ze watu mbaye wa yende hao hilo alhaji sabrahima kumichendea afikira wane ya niyo chiko namba karibu waheri metema na wani waku we
برنامجي يعني اليوم بيشرع بكيري وكيا برنامجي ينوري كاوين شاي دوبا دينا فيها وشاهيني تقولا وقفوا معي جاء ليو باتو اماتي حرمى سيبا نسائي دنيا Jennifer Timana, Lou Mohamed.
اليمينيه تسكي راسك العالم بابا وزازاوي شنو قولت غمول حتى سجل طلبون باتو من سوكا شايدي بعد مزنبوري تراني سنوها باشيا ووزاك حتى سيا باشيا هاي اتسالي براتو من سو نجيب كيما سالي غمولو سرو بازي جاجيما Zica ceva ne leda. Zica ceva ne șam. Zica ceva ne zina sa. Vora ca un mar lume. Ranumiwa mata patos. Ranumiwa mata prato. O mana la baba. Au ca prato cu un ciopa. Oa la jas. Să de se lume. Bala arusi arumiwa soleo. Ese fai ca sa e piwa din o ciopa. Ese wa na shota wa ni wa machuwa. Alu usiku ama leo ni una kwa ba. Ni bani nishi. Hata mi ucha kana tuhali. Sha leo kami na mbili kabisa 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 kabisa. Ese wa na shota ne. Kana ma na shota ne ni. Sifu mateze msashiu. Mama atwas. Ekati kubamba atwas. Nubuli lo jeni kase kalima uchumaya. Ya munga mirando kwa nuwa hamu. Haukao si kwa leo unu. Eka mato sase shiwe aboto ni nikami. Uo mundu. Raza bani raza chuu. Eke, wabrono, wamatos. Waka ucha wachuma na waka. Yono tsole. Yoke wanu wa unu. Shari mwambia nukaya. Wakatilo wasu wakakana toba na nusi. Atijo marula manja ah wotu wanu kwa tise wakana tuche na wali sete eke yoka wucha wachuze e mwana hao afaida hei wanu wana shonzo neni kami njawa ya nabinosha sibiri mwaka harumero afikira ama mbilo jau realisi wicha mapesi msaba ni ajari upando wanu kwa mwasha wa mara hapa na mkela kwa natuzo na matisina hanu baro mkusu shaja chonyo ya nani hu Jila hu. Sikila hu na hu. Sikamele mwani wakati. Eh? Mwana hu na fulani. Ilo na hu. Jawa ina niwasa. Shadu uja wazo wa ele tisu. Uwe mbaba mwana harusi. Mwana harusi. Wanu mwana shoha. Wai ticha. Na sharifa. Na mata wa shatamsi. Kujajoka ule ulale ho. Matzola na wasi uwe. Atakamona diferansi ya yero pande komoro ya wale mapasa na mishahuru komoro yote yero diyero shahuru ya watu wa sekmili ratuchwa mukani wa sekmili uushemeza urashe nitwa yeke emana mahaulo ya mdala nawe shara haa jasomena ruwa wei koko hawa mtataha Niluko chumukta zenerwani magatina suhuti nina buwe mpaka zenera honi Ike mkalima ni wafijo fijo Ege Wanashwa hao Wazarani mbaba umumaha yaman Waka uja wachuri adhani Ariani ziwi Ebana mera hajimome ajaja ene mwemaneva tsumduga Tsura mbasha Mwenetze mwilibaba nisi Sayofu na mwajome chumumbara akabashu katsia Mwembati razi Wewe mama mwana harusi. Mara buna mwana harusi kae saja. Unajenda ya trompea nika katsuturo. Esa songo. Ndio kati ya soso kwa mwana. Mara realize wishiri. Josairo, sabi jao sabi. Asami. Rimesha mara basi iwa. Mara ngamonao. Mbae hapa hake mbae hata kachukiri Mbae mbae hata chukua huka kane sisa Eke Yusufu Sae Wafikiri hama huma na mbuo hapa Masima na mbuo ishi kuma nukita mtubati Mtubaa Huma na mbuo mshua Eke Yusufu hata chalala Na hapa mbae sana ni hapa yuda Homo mshu Shama mbuo mchuhuka tukahenda Msona na siuru Eke Wanashe mbuo mawenu Ikaw mtataa hao, ni mwaza
MC. Quand tu peux passer à MC, il y a beaucoup de gens qui ont joué, mais tu as créatif. Les bonnes choses, je vais vous dire, réalisez-vous, vous ne manquez pas. Vous ne manquez pas, vous ne manquez pas. Réalisez-vous, vous ne manquez pas. Vous ne manquez pas. Yeah.
أو كيان هو من هو نصليني وتسعني وهو من الدوا شباب وتسعني الدوا نتسعني طبعا طبعا Yeah.
عشرة شيء بعد اليوم يوم الفيها فاطمة شريف مدام محمد إبراهيم صالح هكا وجا هتشوفه إمانة معاي إمانة هاي فاطمة شريف وزن الله وبر هو ما سجى يبغى مزم بسوسهم شو ريالي سيوي زنزان ويه ما تفعل يلو ميه جبان إنشاء يهي والباي منتو بازن وموتر سيبو بولو سفر فيكي مرا كبا جانوما رومي يوكايا مدام سارو يابدا ورومو ويزو بشيها إيتاوا ني مدام تجارة يكسوكي أثماري وابتكاجوها يوفرات إيتاوا وجهو نمتازي وابانا روسي يا يكسوكي يبقى معي رمضان محمد واتلو الوزا وانا عروسي دوانا يبقى يا سيكو شكو نباري ميامو سو مبارك لعائز واسا موزي ما تبقى نباري مطور اني اشاء ايه هو نباري مو نبقى كم تقومدو واسا موزي ما تبقى نباري مطور Thank you.
Nikawa mshauri wa biashara huko mtu mkubwa. Nasheja arende msanguo zote ni za maombi. Waombi kwa sisi kawa huko. Watu wa biashara nikawa Chimbo batima, lebo nini? Baya, suja na suja.
καλά σου πω, παιδιά μου. Να μπει ο ράμα σου, να πάει στον οποσυρή τα ψησόνια. Να είναι μπλουβιά σου. Να είναι ψηλά από μέσα του. Κι άλλο μέσα. Σε να, γιο άμπι, είναι ο ανάγκη να μας. Αμού το μενάγκη μου. Κάνει μας σου κούω. Πάκαμε τα λάγκη. Αμού σου κοιμάνω αν είσαι στον οποσυρή. Κατσάκα κονέλη, να ζει. Ούτω σαν το μάτα χαλίμω λόγια, αλλά αφού και εγώ αραγέζω να πω. Εκάμε μαζά να πάνε να φερμούν και να τσιμάνε να μάλλει μισό. Εκάμε μαζά να τσιμάνε να φερμούν και να τσιμάνε.
Love.